Maitha, mimi ni wakili, mimi ni mkaaji wa Molo na mimi pia nimekuja kujoin vijana kwa sababu mimi ni kijana. Na niko hapa kama member wa Law Society ku make sure hakuna kijana atashikwa. Na kiweza kushikwa nitakuwa pale kama wakili kuwatetea kwa sababu ni haki yetu kukuja kuandamana kwa sababu hatuibi kitu ya mtu. Na pia upande mwingine mimi kama Gen Z, kama a young lady, tunasema vitu kama sanitary towels. Tuko hapa ku reject finance bill kwa sababu in other countries in Africa sanitary towels are free. Kwa hivyo leo mkituongezea hizi sanitary towels ni kuonyesha wasichana wetu hawataweza kuweza kuzinunua. In fact mtuletee sanitary towels za free na muangushe hiyo bill. Hiyo bill imepita, tunawaomba muende mu withdraw. It is not too late kwa sababu bunda amechoka. Haya tu. Kwa majina anajulikana kama Anthony Njuguna, mtetezi wa wanyonge. Na saa hizi tunasema punda imechoka kwa sababu tumeona hii finance bill. Huyu jamaa anaitwa KK ametunyanyasa. Aliwekewa boxi mbili, akauliza unataka gani? Ilikuwa boxi ya pesa na boxi nyingine ilikuwa ya uongozi. Yeye amechagua ya pesa, kwa hivyo atosheke na pesa, uongozi aachie wengine. Kwa sababu ameshindwa kuangusha na hii financial bill, hatutaki amendment. Tunataka kitu inaitwa rejection. I reject that financial bill, hatutaki amendment. Na wabunge wote ambao wanahusika ama wanakuru county, tunawaomba ya kwamba waweze kuterminate that bill kwa sababu haina pahali popote ambapo inasaidia mwananchi wa kawaida. Walidanganya mama mboga, wakadanganya watu wa boda boda, wanaumia. Wameongeza even the parts, spare parts za boda boda ndizo zimeongezwa sana, kuanzia magurudumu, kila kitu. Rent watu wameongezewa, watu wako na njaa, na hao wao ni kupewa milioni mbili. Kwa hivyo atosheke na hizo pesa. Na tumesema ya kwamba kwa sababu saa hizi tunaenda ranchi kwake, tumesema ya kwamba achunge sana kwa sababu hawa watu ndio waliweza kumchagua watu 65,000. Hii 65,000 tumejipanga na tuko na namba yako KK, kila mmoja atakutumia shilingi moja moja. Hizo 65,000 zetu uchukue na zikutoshe. Zile za bungeni wachana nazo. Wachana nazo kwa sababu sisi ndio tuliweza kukuchagua. Kwa hivyo tunasema hivi, kwa sababu vitu vyote mmeongeza bei huko, wakati wako utafika. Wakati wako utafika na wababa yenu huko. Kwa sababu tumezidi kusema ya kwamba hii financial bill ipitishiwe kwa mikono ya mwananchi. Sisi ndio tutaisoma tujue kama iko sawa sawa, either tuiangushe ama tuipitishe. Na kwa sababu najua bills zinaendaka kwa phases ama stages, na kuomba sana bwana KK unganika na wengine ambao wanajua haki na ambao wamepata kuona mwangaza wa hii kitu kwa vyenye inakandamiza mwananchi wa kawaida, uweze kuungana na wao wao na muweze kuona ya kwamba kwa sababu wewe ni mtoto wetu mumeangusha hiyo. Sisi hatuna maneno mengine, mkiweza kuangusha hiyo, KK inakuahidi ya kwamba tutakuwa pamoja. Lakini hiyo ikipita, virago, uende na upite nayo na uende na ukiendaga, hatutaki kukuona tena hapa. Asante sana. Na represent Gen Z, niko 25 years, nimekasirika sana. Sinyeshi kwa amani juu ya Ruto. Mama alifanya mistake, hata nilifukuzwa kwangu juu ya Ruto. Maisha imekuwa ngumu, siwezi somesha mtoto mwenye ako PP1. School fees iko juu. Kwa nini Ruto unatutesa sisi kama majenzi? Niliamka, nilivotia 220 nikiwa wa kwanza. Six. Sinyeshi kwa amani, unataka ninuke ama unataka nitoa wapi tampons? Siwezi toa wapi, nitatoa wapi tampons mimi? Siwezi afford hata cotton yenyewe. Umelipa nini? Maternity bado tunalipa. Siwezi za tena. Na bado nataka kujaza ndo tutafute mwingine 2027. I'm just requesting. Tuna atukutaki. Sikutaki pia KK, mimi mwenyewe nilikuchagua, sikutaki. Sikutaki, reject the finance bill. Reject the finance bill. Gen Z hoye. Reject the finance bill. Mimi ni mama na niko na watoto wanne. Mimi jina langu naitwa Eunice. Mimi ni mzazi Eunice Kakai. Mimi ni mzazi wa watoto sita. Niko na wasichana wanne. Watatu wako umri wa nini, wako na monthly period. Watakuwa wanaweka nini? Watakuwa wakienda shule wakinukia watu. Mimi kama mama nimekasirishwa na hiyo nini? Wakipitisha hiyo na yeye asikuje hapa Molo. Alitudanganya.
alitudanganya. Akasema uchumi itarudi chini, unga itarudi chini. Wao ndio wanaongeza kunini kupandisha nini vitu. Tutafanya nini? Anatudanganya unga, hakuleta. Mnatudanganya sijui mambo ya mama mboga. Mama mboga lini na mnaturudisha chini? Badala ya chini juu ni juu chini. Ai, kimaturamba. Kama ataendelea kufanya akipitisha hiyo asikanyage Molo. Oh,